viatu tu. Yaani mle kwenye pochi ndo kuko kuna lango kurudi nyumbani. Na hapa tu sijui nitamwambiaje baba. Ndio nawaza hivyo. Ndio, maki nawaza nimwambie baba. Sidhani kama atanielewa kabisa. Lazima tu atajua kwa nini nimetumia. Wala tusiwaze. Mimi nitaweza kuongea na mama, ataweza kutumia hela. Uweze kutumia na hela kuweza kuondoka. Sawa, nitafurahi kama utanisaidia. Sawa, tutasaidia. Alafu lazima tutengeneze. Nilisahau kuchukua namba za yule mkaka. Mkaka yupi? Yule aliyetusaidia? Kwani unamjua? Alishakuja hapa nyumbani kwetu mara moja. Lakini mimi yule mkaka sio kumwamini sana mpaka kuchukua namba yake. Lakini anaonekana ni mkarimu tu. Lakini inatakiwa uwe makini sana. Maana hata vile vitu tu hivyo kabwa alienda kuvileta kwa wepesi sana. Asije akawa ni mwenzake. Mimi sidhani hata. Hebu tuachane na hayo basi. Kwa hiyo tunapika leo au? Mimi sipiki bana, wewe nenda tukapike. Sawa, mimi nikipika hata usile. Nakula, sasa ukipika niache kula. Yaani kama mduara, mambo yanaenda meroteti. Yaani kama nimerara, pakuche na vinendesha V8. Mara gafura mitaa, mbona tanikoma wakina feki. Mana binadamu husda, maneno mengi kuongea wachoki. Ipo siku yangu itafika, katikati yao nitapita. Japo mashindano vingi vita, lengo lao tu mimi kuniangusha. Ipo siku yangu itafika, na katikati yao nitapita. Japo mashindano vingi vita, lengo lao tu mimi kuniangusha. Na ndoto yangu, ndoto one day, one day. Na ndoto yangu, ndoto one day. Na ndoto yangu, ndoto one day, one day. Karibu mwanao. Asante mama, nimewamisi sana. Mdogo wangu umekua. Kawaida tu. Hatimaye umetukumbuka sasa. Maana ni siku nakumbuka uliniacha nikiwa nasoma. Lakini hatimaye umetukumbuka. Karibu sana. Asante mdogo wangu. Hata hivi niliwamisi sana. Nikaona sio mbaya nije niwaone japo hata mara moja. Maana nilimisi sana mama. Asante mwanangu, karibu. Za huko utokako mwanangu? Ni nzuri mama, japo ya miji kawaida, ni changamoto ndogo ndogo zinatokea. Ila maisha yanaendelea kama kawaida mama. Asante mwanangu, umetukumbuka. Kaka yako amekuwa, unamuona? Niliwamisi sana. Karibu. Sana kaka yako ndio huyo. Si tupo hapa. Sema mama, mimi nitatoka kidogo. Nafikiri sikai sana hapa. Nataka niingie mishemishe. Kuna rafiki yangu aliniambia kuwa amepata kazi. Kwa hiyo alikuwa anataka mtu wa pili. Kwa hiyo mimi niwaache kidogo. Mwanangu. Dada yako kafika sasa hivi unataka utoke. Hata kusalimiana tu vizuri hamna jamani mwanangu. Mama, inanibidi tu nifanye hivyo kwa sababu unajua sina kazi saa hizi. Kwa hiyo nisipoenda nafikiri nitakuwa nimemfailisha na hata nielewa kabisa. Wewe una kazi wewe au? Kazi nilikuwa nayo kipindi cha nyuma, lakini kweli sikukwambia nilifukuzwa. Pole. Nilifukuzwa dada yangu sana. Kwa hiyo uliopata ni kazi gani kwanza? Jamaa kuniweka wazi, lakini najua tu ni mission town yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuniweka wazi kuwa ni kazi gani, ila niambia kwamba kazi inahitaji watu wawili. Angalia, lakini mdogo wangu watu sio wazuri. Sijui kauzwa. Kawaida tu, unajua sisi wenyewe wapambanaji. Karibu wangu. Nashukuru sana. Vipi sister, nimemkuta? Hapana, katoka kaenda kwenye mihangaiko yake. Sasa mjomba, kilichonileta hapa anko wangu na shida. Na shida nahitaji unikuamue. Nimekwama kidogo, biashara zangu haziendi. Kidogo nilipata hasara kwenye mizunguko yangu ya biashara. Kuna dogo nilimkabidhi kazi. Nilivorudi, unajua kwamba nilienda Afrika Kusini.
kuna biashara kwa nafuatilia kule. Sasa nimerudi nikakuta hasara kubwa sana kwenye ofisi. Sasa nimekuja hapa nataka unikwamue pesa anko. Sawa anko, lakini sasa mimi hapo hadi niongee na bi mkubwa kwanza. Sasa anko, masuala ya sister tena yanakujaje? Maana mimi ningekuwa na shida ningemlenga sister direct. Mimi najua hawezi kunisaidia, maana ameshanisaidia mara nyingi sana. Ndio maana nikakupigia simu kwamba tuonane mimi na wewe ndio unisaidie. Tena unaambia masuala ya sister. Anko, mbona kama vile hutaki kunisaidia mjomba? Hapana anko. Kusaidia wewe ndio wasaidia nani? Wewe familia. Kwa sema tu kwamba unajua milolongo ni mingi kwa sababu kuna mama, kuna mimi. Kwa vile umesema mama hatakiwi kujua, nitaangalia sasa ili uwezekano mimi nitakupa jioni chochote kitu utapata na hizi. Sasa mjomba, mimi najua uko vizuri kiuchumi na unaweza kunikwamua muda wote. Hii naona kama vile hutaki kunisaidia. Kwa sababu nimekuingizia mada ya unisaidie, unaingiza habari za sisteri. Na ninapokutazama moyo kunisaidia unao. Lakini unamhofia bi mkubwa wako. Hapana anko. Kwani anko ulikuwa na shida na shingapi? Mimi anko kulingana na hasara ilivyoingia kwenye kampuni, kwenye miradi yangu, ni hasara kubwa sana. Nilikuwa nahitaji pesa ndogo, sio kubwa kivile. Nilikuwa na shida na milioni 12. Milioni 12. Na shida na milioni 12 anko. Okay, poa. Tufanye hivi anko. Itabidi sasa nikutumie hiyo hela baadaye. Baadaye lazima nikutumie. Bila shaka utaiona. Kwa hivyo umesema utaki sister yako ajue. Tutafanya siri mimi na wewe. Mimi anko nakukubali sana, ndio maana nikakufuata wewe. Ila na jambo lingine anko hapa. Umesema utanitumia pesa? Utaingiza tu kwenye account yangu. Ila nilikuwa na jambo muhimu. Vipi anko, umeshaoa? Maana naona umri unaenda. Lakini hutaki kuvuta jiko anko, na pesa ipo. Unajua mzee wako alikuwa vizuri sana anko. Kwa hiyo natakiwa uoe, utafute mchumba uoe, utengeneze maisha yako. Utaishi na mama mpaka lini mjomba? Hilo lenyewe? Lenyewe hilo ni kweli anko. Lakini sasa kwa nilivyokuwa naona, mimi bado sijaona mwanamke anyenifaa. Kwa bado anko. Sema sio mbaya, kwa vile umeshaniambia wewe. Shambiambiwa sana, inabidi nitekeleze. Unajua mjomba, nyewe watu mliobarikiwa kidogo kwa uwezo ka pesa, mnaona sijui mkioa mtafilisika. Lakini mimi kwa kushauri anko uwe na mji. Hapa ni kwa mzee wako, inabidi uambe uwe na kwako. Kawaida anko, lakini mimi ninavyoona hilo jambo lako nitalifanyia kazi hapo. Mshauri wako nitamfanyia kazi. Hivi karibuni labda naweza nikakupa matokeo mazuri. Eti. Basi sawa anko, mimi ngoja nikuache. Sister akija utamsalimia. Hamna shida anko. Ndoto yangu, ndoto one day. Ndoto yangu, ndoto one day. Dogo vipi? Fresh bro. Dogo kwa kusalimia uwezi eti? Kaka yako nimemkuta. Dogo Zarau au vipi? Namaanisha kaka yako Daudi nimemkuta. Kaka Daudi kasafiri. Kasafiri? Kwa hiyo kakuacha wewe hapa? Ndio. Kwa hiyo wewe hapa yani ndo naishi peke yako wewe? Sasa dogo sikia. Akija umwambie kwa Tumaini alifika hapa. Sawa? Poa. Bro, wewe unaelekea? Naelekea wapi? Wewe unataka kujua naelekea wapi kama nani? Watu ndio wote. Mimi naelekea kijiweni hapo.
Naenda kusikizia michongo. Nasubiri sana nifunge twende wote. Okay, poa twende. Basi. Mudi. Nimeacha langu mezani sioni. Iko wapi? Mudi ndo nani? Si wewe hapo? Mimi sio Mudi, niite Msauzi. Unafaida hapo sister? Mambo ya Msauzi ni huko. Nimeacha langu pale mezani sioni. Iko wapi kama sio wewe? Wa sister wameanza kuzingua. Maswala hela mimi natoka wapi tena? Toka lini mkate kwenye fani kaanza harakati hizo tunajua tena. Hapana, sitaki maneno mengi. Mimi mwenyewe unanijua, mimi mwenyewe chizi kinoma. Naomba hela yangu. Wasikia mimi sijachukua hela. Kwa hiyo imeenda na nani? Sijachukua hela. Humu ndani tunaishi wawili mimi na wewe. Hela iende wapi? Mudi. Naomba hela yangu. Mimi mwenyewe unanijua. Hela unanipa au nipi? Hiyo mizingo sister yake naona feli wapi? Nataka jibu moja. Hela unanipa au nipi? Unaambia unapiga kelele mpaka majani wajue kama tunazuzana hapa hivi. Kama ungetaka majirani wasijue, hela ungusingeichukua. Wewe kama vipi chukua hapa nikukube? Hiyo tunajua ile. La Malesi tunajua la Malesi sio sister yake. Hela yangu ndo ananipigia bajeti. Tulia sister yake na wewe mbona? Na kwa taarifa yako leo au ovyo unapenda tu mseleleko kutafuta hautaki. Sasa dogo. Daudi yeye hajakuaga ameenda wapi au kakuaga tu unanizingua? Ameenda kwa bibi mkubwa. Kumbe kakuaga. Sasa na pale hivi unaishi wewe tu peke yako? Ndio. Sasa wewe kula unakulaga wapi? Au wewe mwenyewe ndo unapika pale nini? Ndio napika mwenyewe. Tuma. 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 Nakupenda tu kila day baby. Hata bila wigi unabambana. Nikuite gigi ya Mariana. Ikifika ligi unapambana. Mbona peke yako na mitaa hii nilikwambia uwe nayo makini? Hata hivyo nilikuwa nazunguka tu, naangalia mazingira. Vipi lakini mambo yanaendaje? Fresh tu. Na ndugu yako yule? Nimeamua mwacha nyumbani. Alikuwa anajisikia vibaya kwa hiyo mwacha mpumzika.